Haya ndio mambo yanataka mimi bwana. Yaani mambo kama haya mimi ndio ninayapenda sana haya. Unaona bwana? Kwa sababu kuna watu wasema kwamba wewe mtoto utakiwa wa kambi uweze kumpenda. Lakini hata upenda wewe sababu unampenda mtoto. Naona umetika lipaja hapo. Nimekuta kiduni kwa sababu haya haya. Kwani ndani umo wingi? Hawi ndakwenda. Endelea kumpenda na wingi kama hili togele lingine. Nitakupa wingi lingine. Au usijali mke wangu. Nenda bwana. Haya bwana. Mimi fanya vyenu. Haja wali watoto utapata tabu sana. Subiria, ni mkatili, nilishaua nyoka mimi peke yangu. Sasa uona live pilau linavyofanya fanya, unalijua? Eti nakupenda. Che, uzaliwe nzuri.